Timu ya taifa ya wanawake Tanzania, Twiga Stars, imepokea kichapo cha mabao mawili kwa moja kutoka kwa timu ya taifa ya Namibia. Twiga Stars iliwaalika Namibia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa leo saa 10 jioni kwenye mtanange wa kuania kufuzu AFCON 2022 kwa upande wa wanawake. Mabao yote mawili ya Namibia yalifungwa na mshambuliaji wake hatari Zenata Coleman katika dakika ya 21 na dakika ya 65 ya mchezo, huku bao pekee la Stars la kufutia machozi likifungwa na Stumai Abdallah katika dakika 40 ya mchezo. Hadi dakika 90 zinakamilika, Twiga Stars goli moja, Namibia goli mbili. Sasa ili Twiga Stars waweze kusonga mbele hatua inayofuata, unahitajika ushindi wa mabao mawili kwa sifuri ugenini katika mchezo wa marudiano utakaopigwa wiki ijayo nchini Namibia.